ede nini eh? Nyamira eh. Lakini Raila ede Nyamira kaonesa ne BBI eh. Wani hiko wa hiko sheria inafanya mara mbili Kenya hii. Hiko mtoto alizaliwa siku ile ule mwingine hakuzaliwa. Kuna mwingine alizaliwa miezi tisa na mwingine akazaliwa miezi tano. Kwa hivyo hii kitu ya BBI ni bonoko eh. Hii? Kwa nini huyu mnamkataza ede Nyamira? Mukampiga watu na matia gas. Uh-huh. Huyu naye kwenda aka ai. Yeah, watu mumechoka. Ai tumechoka raundi. Yeah? Hata Uhuru sahi asimame hapa. Eh. Pata hata kura tano. Ai. Atajua ni Kenya ila nilikuwa amu ni Kenya nyingine. Yeah? Eh. Mambo yamebadilika. Eh. Yeah? Hata asimame wakati hii. Eh? Ameumisa waraja. Kutoka akalia hiyo kiti ile pesa Mwai Kibaki alirudisha ndio hiyo amekula. Amekula yote. Yote. Na anakopa. Baka mtoto iko tumbo ya mama yake iko na deni Kenya. Hajatoka aone maji na macho. Lakini mimi mama nakuuliza, ni wewe unajua hii maneno peke yako na kina mama wengine wanajua hii? Wanajua kama mimi. Eh? Wanerefuka kama mimi. Mimi naangaliaga TV hivi. Eh, unaona habari, unaona hao wamecheza. Unachukua mawe ni ikoge lakini ni mita jipeleka hapa. Unashindwa ni nini mpaka unafunga hiyo TV unaingia kwa kitanda wana... Kama jana nilimwangalia akisema maneno ya hiyo huduma namba. Eh. Na hiyo huduma namba walituletea tu kujua ni kitu gani tulipewa karatasi tukaweka kwa nyumba. Na tangu hiyo huduma namba ni mwaka mmoja na nusu umepita. Hapo hajatuambia ilikuwa nini? Eh? Wangu tuambia nini? Na unajua na unajiuliza hii huduma namba baada ya kuwa na corona ni priority. Eh. Inaturazimisha aje hii huduma namba. Ni lazima tuwe na hii huduma namba kwa saa hii. Tena saa hii hii ni corona. Tena analete huduma namba tena muanze kupanga laini mkichukua huduma namba. Ni nini inatusaidia? Tupange laini na 1.5 meter. Yes. Eh? Hata ni watu wamechoka. Wamechoka. Hiyo wangu tuambia nini? Watu waligojea. Sasa iko kitu italetwa hakuna. Eh? Nipeo ka karatasi tunaweka. Hawa wakakula mshahara wataenda manyumbani. Eh? Tukaletewa kuhesabiwa, tukahesabiwa. Hawa wakakula mshahara wakaenda nyumbani. Na wanasema eti watu wana complain eti huyu amepeana wheelbarrow. Na complain huyu anapea. Kitafadhali huyu aginipee huduma. Nisukumage kwa hii mawe nikiuza hii tu soda ya tonji. Na inakula kwangu inakunywa. Na lala starehe. Wao wataki kutuletea hata kijiko. Hata kijiko hajakuletea. Eh? Na wanampiga. Wanampiga. Eh. Tafadhali huyo wa huko. Hii vita wanampiga wa Kenya wameona. Eh? Wa Kenya wanaona hii vita anapigwa. Nani? Hivi vita wanampiga wa Kenya wote wameona kabisa. Eh, si wanaona, si hata wanaongea wenyewe. Eh? Si wabaki atembee. Hiji ni watu hujapio tembea. Ni wapi Kenya unataka unakataza kutembea? Nikitaka kwenda Kisumu, nikitaka kwenda wapi? Bora sikaingia Uganda, niko ndani ya Kenya. Huko ndani ya Kenya. Hakuna kwao mtu Kenya hii. Lakini unaambia hapa sikaende. Juzi alikuwa anaenda Murang'a anakatazwa nini? Eh?